Habari gani Mwanakyeo TV, kama ni mara kwa kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Mwanakyeo TV. Moja ya habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na Aliko Dangote kuwafanya maamuzi kujenga kiwanda kikubwa sana cha uchakataji wa mafuta pale nchini Kenya badala ya Tanzania, ambapo Godbless EJ Lema ni mmoja wa watu ambao wamesikitishwa sana na kitendo hicho cha mwekezaji mkubwa Aliko Dangote kujenga kiwanda cha mafuta pale nchini Kenya, ambapo Godbless EJ Lema anasema inasikitisha sana kwa kweli, dili hili imeondoka Tanzania. Shemon, tumepoteza fursa ya kipekee na smart deal ambayo ingeweza kuleta manufaa makubwa kwa nchi. Nimeumia sana. Mwisho kunukuu maneno hayo ya Godbless EJ Lema. Lakini moja kwa moja anaelekea kwa chapisho la Yeriko Nyerere, naye amekuja kumjibu Godbless EJ Lema kwa kuandika kuwa wewe ulikuwa ni mmoja wa wanaharakati na Chadema yenu mlipinga mradi huu ulipotaka uletwe Tanzania. Leo tena unageuka kujifanya unasikitishwa. Nchi hii unafiki unatisha kamwe. Ameandika maneno hayo Yeriko Nyerere katika mtandao wa Twitter kuhusu namna ambapo Godbless EJ Lema amesikitishwa na mradi huo mkubwa ambao Aliko Dangote alitaka kujenga pale nchini Tanzania, katika mkoa wa Tanga pale, refiner kubwa ambayo ingesaidia katika swala zima la mafuta. Una maoni gani kama Mwanakyeo TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Una mawazo gani kwa hichi ambacho Yeriko Nyerere amemjibu Godbless EJ Lema? Majibizano yamekuwa ni makali kweli katika mitandao ya kijamii. Imekuwa ni moja ya topic kubwa ambazo zina trend katika mtandao wa Twitter kuhusu Aliko Dangote kubadilisha maamuzi yake na kujenga refinery pale nchini Kenya. Una maoni gani kama Mwanakyeo TV? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tunataka tujue katika masuala ya kisiasa. Bye.